Yeah, you'll see your DJ, aka Mr. Push the Brand, aka Mr. International. Otherwise, yani mnajua kama yule jamaa anapenda watoto wa rangi ya thao, yani kama ni mupe mupe hivi hivi, unajua leo nashaka kufungulia macho. Welcome to the show. It's a good one. Ndani ya Triple P TV, TV yako kubwa hapa mpaka hupo. 001 vibe. I'm your host with the most, you know, mkiniona tu ni mziki mnene. Sanaa, talanta kutoka mkoa wa Pwani. Sitaeleza zaidi, wale ambao hawajui mkoa wa Pwani ni upi. Tafadhali ingia ndani ya Google type mkoa wa Pwani, utaona zote zinapangana hapo chini. Mimi sipendi kupotezea muda, si mnajua mimi ni mtu take. Show ya leo take, and tunasema take babu kubwa. Kuna ngoma nyingi sana nimekuwa nazieka kando, sizichezi kwa sababu kuna wasanii ndani, yani ni ngoma imefanywa collab na msanii kutoka nje ya Pwani, za kwani Nairobi, Kisumu, hata Tanzania. Leo nazika zote hapa ndani. Leo ni show ya kolabo peke yake. Kama ngoma hii si kolabo, haichezwi leo. Kwa hivyo mziki utaanza kutamba. Tunaanza na TRG, tutaenda kwa Nasha Travis, tutaenda kwa Masauti, tutaenda kwa Brown Mauzo, tusimsahau Susumila 001. Mziki mnene, au sio? Acha niache show ianze, manake timing ndio hiyo, ishaanza. Elekea naona Ray amesimama tu pale kando, anambia Elon, timing 001 DJ Lego. Mr. International. Demo time ina tick, ndo naniambia nani taka pia ha. Ube bidola wezi ni achilia, kama ni rada napenda gaza kumpandilia ha. Ube bidola wezi ha. Demo time ina tick, ndo naniambia nani taka pia ha. Ube bidola wezi ni achilia, kama ni rada napenda gaza kumpandilia ha. Ka fine one kaisi like a book. Masaa ndiombaya, anataka noti na mpa manoti. Masaa ndiombaya, anataka noti na mwaga manoti. Ushajua mimi ndo king kwa hii game, acha ku waste time kuja u roll na gang. Chorea vako za mapenzi ya ziwezi, washa kishash kwanza na upitishe hiyo chain. Kitambui love kona rada, mimi ni gangster. Kama utamind neza kuchoresha saba, na usianze kunidedi mafilosi lete hapa. Hapa ni miti proper ni kuijapa. Ate mutemi na tick, ndo naniambia nanitaka pia ha. Ube bidola wizi ni achilia, kama ni rada na pendanga za kumpandilia. Ka fine one kazi. Masa ndio mbaya, anataka noti na mpa manoti. Masa ndio mbaya, anataka noti na mwaga manoti. Masa ndio mbaya, anataka noti na mpa manoti. Masa ndio mbaya, anataka noti na mwaga manoti. Tendo ametenda kitenda wili, spika katika ndo jenge mwili. Kamili kato, ninko kamilina, nikite madoba jua ishaku kwa injili. Linga, dance, shadow mado. Shadow mado, ringa, shadow mado. Uko umesota ama uko enda do. Ringa, shadow mado, mkono kwa kiuno, dondosa, angusha ka judo. Kichwa juu, tetemeka kiasi, tata, tetemeka kiasi. Unakapoa, hop, minakapoa, dai hu, minakohoa. Dada why miss us, call a dance with us. Tuna shake hands, kilo tunachomoa. Ringa, dance, shadow my door. Shadow my door. Ringa, shadow my door. Because
side, body your problems. For a minute, thank God for your life. Live true and honest to yourself, you should never lie. Usikufuru uchome, rada safi bora tuko jinais. Put a smile on your face, haya maisha you only live once. Whichever the matter the case, nashukuru Mungu ana bless. Sisikize maneno ya watu takondae. Juhudi na hustle ni zako, kujituma na kumwaga jasho. Chorea maneno ya watu takondae. Chafu kama mabata. I've never seen kama ulivo. Choto kiuno kama goro. Shepu nyumbu nyumbu ulivo fungisha. Unanipandisha mori kama masai. Umefundishwa na naniwe. Umetoka udigoniwe. Bigoza kuswaga zinachanganya. Nipeleke mpaka nichisiwe. Chomeka, chomeka. Wako niweke mkandarasi, tajenga daraja la mapenzi. Arukia dhahabu na almasi, ili penzi letu lizidi nyoka we. Nashindaga mama sita, holy fire fire. Tamu ngari ngari yuanita, macho kama mnanita. Anapendaka ninavyo sakata kanana. Mauno ya pwani ya ni Mombasa. Kisura waka waka meni kamata. Kwenye kiza totoro nita washata. Chomeka, chomeka, chomeka. Hiyo pinyi ya chate. Chomeka, chomeka, chomeka. Pwana mlima kitonde. Chomeka, chomeka. J.L.R.
kukosa pesa ntapiga mboka manze kukufuata swezi choka usinichore tu ya kusota naona unajidai unaona misikai unaona sultan misifai kiasi nimesota sina ganji lakini mitajiri wa mapenzi sina pesa ya ule polo stina lakini mami ntakupikia sina pesa ya kahawa hapo java lakini kosewe tutakula sponsor na tesa lakini afiki akikuja na pesa unakujia miti akipiga simu unasema I'm busy akiulizo uko wapi unasema in a meeting meeting wapi meeting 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 okwonkwa Mpakache Tunachekecha chekeche Chekeche Mundu wa utembe tembe te Hamida shom Na uwa pote Baby Oh I love it DJ Ella Baby John John Joe, nikupe man John John Joe. A baby John John Joe, nikupe man Joe Joe. Wapenda ndogo ama bigi bigi. Bakua. Itandani ama kwa kiti. Bakua. Kwenye gari ama piki piki. Bakua. Bakua. Wapenda ndogo ama bigi bigi. Bakua. Itandani ama kwa kiti. Bakua. Kwenye gari ama piki piki. Show me your panty. Hey, why don't you come over tonight? Watch out, lale kwa maji. Big Jin, imekula miss your dog. DJ Ella. I chapa tonight. Nipe bend over, sit the same. Yale ya jana, nipe tenda. You know me want it. You know me love it every day and night again. I'm here, hey, hey. I'm here, give me something. I'm here, hey, hey, hey. I'm here, give me something. I'm jiggy, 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 one more time. You know the fanya last time. One more time. Oh, baby, fanya tena. One more time. Oh, yeah, yeah. One more time. I'm jiggy, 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 one more time. Feel only fanya last time. One more time. Oh, baby, ni pete. One more time. Ni pete, no. One more time. Limi kwenye shingo, mikumi kingo. Baby, show me what your mama gave you. Oh yeah. Love you too, baby. Navishindo. Navishindo. You better yeah. know. Hapo me finya, finya hivyo. Your tender touch. Oh my gosh. Hapa kende una fast touch. You got the swag them can match. Oh yeah. Hey. Hamida, eh, eh. Hamida, give me something. Hamida, oh yo, yo. Hamida, kill me. Napoendelea kuangalia show yani 001 vibe ndani ya Triple P TV inabidi niinama manake nikisonga karibu napotea kwa screen so tena nasonga karibu na inama make sure you get in contact with DJ Elon kama unapenda kazi yangu kama unapenda kazi ya Triple P kama unapenda muziki wa kutoka mkoa wa Pwani 001 vibe is here for you. Make sure you get in touch with your host the most. DJ Elon uingia ndani ya social media, yani kwa mtandao, ndani ya Facebook, ndani ya Instagram, ndani ya X, yani Twitter, utanipata huko. DJ Elon, ukitype tu DJ Elon unanipata pale. Elon ni E-L-O-N. Achana na yule mwingine mwamerika. Na pia ukitaka kutuma ujumbe ndani ya 001 vibe. Make sure unatutafuta pia kwa mtandao 001 vibe. Kwa wasanii wote, wewe wa Mombasa, Kilifi, wherever in this country of Kenya.
unataka muziki wako pia uonyeshwe ndani ya Triple P TV, make sure una submit kwa email djs@triplep.tv, djs@triplep.tv, au sio? Sitaki kupoteza muda, mimi niko nyumbani na nijari nikicheza hapa 1212, baadaye nitawaeleza nitakuwa wapi. Acha tuendelee na muziki part 3. Mambo mazito sana. No mana time yangu kwake nina hivi. Ule umeokoka yeye uniombea. Nikiwa mbali mimi anawekea. Ule wa uba simi analetea aku ana day moja mazi simi yangu. What was for you? Nguvu kuu. What was for you? Oh, it's basement. Kiminaji toto umeiva ukawekwa nazi niliko na kwa mbali nikafilu chizi ujue kukufata mie kuwa easy tangu hizo enzi hadi siku hizi nilidata kwako kama una kizizi wanaopiga sana namba iko busy kuswaskize yao baby take it easy kwa hicho kiuno chako maybe when your body ponda raha uko nami nami na mwaga noti kwa hicho kiuno chako baby when your body Ke unapenda kitu kuu Jaila lisha mwili fika ikutu Jaila lisha nikupache wajukuu Ski brown aligeuza serikali yani kuu Asuna nipa waswas kwanza venye hiyo asi navuta wafasi Basi unipe chance yani nipe na fasi Ndovu nikupe yote na siyo kiasi See, I could choose you and there be no shame. Well, I could do it and do it over again. See, where's he could share? He my lie in the chain. I love you too, and get into a cool in your name. Why talk you no taco? Baby, when you're body. Pondera how konami. Nami na mwaga no ti. Why talk you no taco? Baby, when you're body. Pondera how konami. Nami na mwaga no ti. Wine for me. Kona mijilaze kifoni Apa murumen panda kichwani Kamalize vita nyumbani One for me Kona mijilaze kifoni